tuanze kuangalia kuhusu malimbuko. Amen. Malimbuko. Malimbuko ni nini? Malimbuko ni nini? Malimbuko ni nini? Alafu baada ya hapo tutaangalia sadaka ya malimbuko ni kitu gani, na hii sadaka ya malimbuko kwenye asili kwenye Biblia inaanzia wapi. Alafu tutakuja kuangalia kwenye Agano Jipya malimbuko tunatoa kwa namna gani. Amen. Nataka nikutazamishe kwa neno la Mungu litusaidie kuweza kutafuna hiki kitu ambacho ni kitu cha kiroho sana. Amen. Na ninaomba nisisitize, hichi kitu ninachoenda kufundisha ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo ukipokee kwa namna ya kiroho. Amen. Mara nyingi tunapokuwa tunajifunza vitu, sometimes tuna miss baadhi ya vitu kwa sababu tunavitazama kwa namna ya kimwili. Na nizungumzie kwa mfano kwa kanisa la Tanzania. Kanisa la Tanzania limekwama mahali, na limekwama mahali kwa sababu kuna principles za muhimu, kanuni za muhimu za kibiblia hatuzifuati. Moja ya watu ambao wana maswali mengi wakati tunajifunza vitu vya kiroho, moja wapo ni wa Tanzania. Wa Tanzania wana maswali mengi. Mambo ya kiroho waga yanahitaji uyapokee kwa imani. Kuna mtu ananielewa ninachongea? Na tuanze kuangalia malimbuko ni kitu gani? Malimbuko ni kitu gani? Tuko pamoja watu wa Mungu? Naomba tuanze kwa kuangalia kwanza maandiko ambayo yatatuwezesha kupata hii picha. Angalia Kutoka sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote. Nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote. Kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli na binadamu na wanyama ni wangu huyo. Huyo ni Mungu anaongea na Musa. Anaongea na Musa, anamwambia nitakasie wazaliwa wa kwanza wote. Wazaliwa wa kwanza wote. Nafikiri Musa alikuwa hajaelewa Mungu anamaanisha nini. Ukisoma hapo utaona kuna koma. Amen. Mungu akaendelea kuleta mkazo, akasema kila kinachozaliwa cha kwanza iwe kwa binadamu. Pale maandiko yamesema afunguaye tumbo. Afunguaye nini? Tumbo. Akasema katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama ni wangu huyo. Mungu ana claim, Mungu anadai ya kwamba kama kutakuwa na mtoto wa kwanza kutoka kwenye tumbo lako, anasema huyo mtoto wa kwanza atakuwa wangu. Ana claim ownership. Anaweka hati miliki. Anasema huyu usihesabu kwamba ni wako, ni wangu. Anasema ikiwa kutakuwa na ng'ombe nyumbani kwako, alafu akazaa mtoto wa kwanza, Mungu anadai, anasema huyo ng'ombe wa kwanza atakayezaliwa atakuwa wangu. Kama kutakuwa na mazao ya kwanza kwenye shamba lako, kabla ya kula wewe, chukua mazao, peleka nyumbani mwa Bwana, yatakuwa yangu. Kabla hujala wewe, kabla hujafanya nini? Narudia tena, kabla hujafanya nini? Kuna wale ambao mahindi yameanza kuota, anasema ngoja ni chumepo ya kuchoma. Mungu ndo anasema pale, kabla hujachuma ya kuchoma ambayo unakula wewe, anasema nichumie mimi, niletee kwenye nyumba yangu. Ungapa nielewa? Alafu anasema hayo yatakuwa ya kwangu. Manake ukila, manake umekula kitu ambacho ni najisi kwako. Umenielewa ninachongea? Kwa sababu hapa anasema nitakasie wazaliwa wa kwanza, manake nitengee.
Maana ya kutakaswa maana yake kutenga. Maana yake anasema separate them, don't touch them, separate them for me. Anasema nitenge kwa ajili yangu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So nataka nianze kukuelekeza nini maana ya limbuko, ili at least uanze kufahamu nini maana ya limbuko. Namba moja, limbuko ni neno linalomaanisha asili. Asili. Limbuko maana yake asili. Namba mbili, limbuko ni chanzo. Namba moja ni asili, namba mbili ni chanzo, namba tatu ni mwanzo wa jambo. Kwa hiyo tunapozungumzia limbuko, tunazungumzia asili, tunazungumzia chanzo, tunazungumzia mwanzo, tunazungumzia msingi. Limbuko maana yake msingi, ni msingi. Ndakuelekeza kwa spiritual context, at least uanze kunielewa vizuri. Watu ambao wanafanya kazi kwenye ufalme wa giza, they are very sensitive about those stuffs. Anaenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji anampa dawa, alafu anamwambia ukianza kufanya biashara, pesa yote ya mwezi mzima usile, utaniletea. Utaniletea. Alafu huyu mtu anaenda kwenye biashara, anapata pesa nyingi, sio kawaida, nyingi, and always inakuwa kama jaribu. Nitakuelekeza baadaye. Inakuwa kama jaribu, anapata vingi, alafu anasema hata kama ni vingi napeleka. Manake anaweka msingi, anaimiliki asili ya biashara yake. Wangapi ananielewa ninachoongea? Wangapi ananielewa ninachoongea? Maana yake nini? Anapoipeleka ile sadaka tena, anaenda kuushikilia msingi wake, anaenda kuishikilia asili yake, anaenda kuukamata mwanzo wake. Hiki ndio utakachoniuliza, kwa nini walokole wengi wanaanzaga biashara afa ziendelee? Nitakuelekeza leo. Kitu chochote ili kiongezeke, mwanzo una maana. Mwanzo una maana. Angalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kuonesha hapo sura ya 26 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa kwanza. Mtumishi wa Mungu, sadaka ya malimbuko ni muhimu. Yes, ni muhimu sana. Na unajua kwa nini tumeweka mwezi wa kwanza? Tumeweka mwezi wa kwanza kwa sababu mwezi wa kwanza ni mwezi wa Bwana. Kwa hiyo tunakuja kudai makuhani, tunakuja tunasema huu ni mwezi umeisha, mpe Bwana kilicho cha kwake. Kuna kwa nini tunaweka mwezi wa kwanza? Kwa sababu unajua tuna ada, unajua ndo tunakuja mwezi ule ule. Wasema mwezi wa kwanza mgumu, Mungu anasema nipe kutoka kwenye huo mwezi mgumu, nipe cha kwangu, alafu tuone miezi inaendaje. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Naongea kitu cha kiroho ambacho kama ukiweza kukapcha, ndicho ambacho kitakusustain mwaka mzima. Angalia. Na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, twa malimbuko ya ardhi. Maana yake utakapolima mara ya kwanza, anamwambia chukua malimbuko ya ardhi. Chukua mazao yako ya kwanza mara baada ya kuingia kwenye hiyo nchi ambayo nimekupa. Anasema hakikisha umechukua mazao ya kwanza. Toa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Maana yake haupaswi kupeleka kila mahali. Hauwezi kusema nachukua limbuko langu napeleka kwa watoto yatima, au napeleka mahali fulani. Mungu anasema no, I will show you where to take it. Angalia, anasema mahali ambapo amefanya nini? Amelikalisha jina lake. Remember, jina la Bwana lilikuwa alikai mtaani, lilikuwa halizururi. Mahali ambapo palikuwa na sanduku la Bwana, mahali hapo jina la Bwana lilikaa. Mahali ambapo Bwana alikuwa amepachagua sometimes,
ndipo ambapo kuhani anaenda anapadedicate, alafu anajenga madhabahu, alafu anatoa sadaka. Kwa ilikuwa ni lazima kuwe na mahali specific ambapo Mungu amekuonesha take this. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Anaanza kuelekeza, anasema utachukua limbuko utapeleka hapo. Angalia mstari wa 3. Ukamwendee kuhani. Aha, kumbe tumejua sio yatima. Ukamwendee nani? Kuhani. Not everybody can collect your first fruits. Sio kila mmoja anayeweza kupokea mazao yako ya kwanza. Maandiko yanasema go and seek the priest. Tafuta kuhani. Ukamwendee kuhani atakaye kuwepo siku zile, ukamwambie ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi ya Bwana aliyowapia baba zetu ya kwamba atatupa. Ndio pale ambapo unasema ninakiri kwamba leo nimeingia kwenye ofisi ambayo Bwana aliniahidi nitaikalia. Do you understand what I'm saying? Unaenda unakiri, unasema nimepata mavuno kutoka kwenye ardhi ambayo Bwana alinipa nilime. Haya ni malimbuko yangu. Maana yake haupaswi kujisikia kwamba eti najisikia. You take it. It is an order. Ilikuwa ni agizo. Ungepana nielewa ninachoongea? Na anasema utaichukua hii sadaka inayoitwa limbuko, ambayo maana yake asili, ambayo maana yake ni mwanzo. So yeyote ambaye anaenda kutoa sadaka ya limbuko, maana yake anaishikilia mizizi yake, ana connect matawi yake na mizizi yake. Na ndio maana unaweza kuona kuna mtu amestawi biashara miezi 3 alafu ghafla imeanguka papo, kwa sababu asili yake haipo kwa Mungu. Ndakuelekeza, malimbuko ndio sadaka pekee ambayo ni roots of your blessing. Sio tithe, sio fungu la 10. Sio fungu la 10. Wangapi wananielewa ninachoongea? Fungu la 10 sio roots of your blessing. Kwa sababu kitu ambacho kinashikilia tumbo ni malimbuko. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wakati tumbo lako linafunguka tu mara ya kwanza, papo, inawezekana tumbo lako ikawa ni mshahara wako. Umeanza kazi, papo, ule mshahara unasema Bwana, tumbo langu limezaa. Unaenda kwenye shamba, unasema haya ndo mazao yangu ya kwanza kabla sijala mimi. Kuhani, haya hapa mazao. Angalia ulivyokuwa unabugia. Umebugia sana. Sometimes kuna shetani anakuwa ana uhalali wa kukamata roots zako kwa sababu ulishindwa kujiconnect na Mungu. Nisikilize, malimbuko ya kuconnect wewe na kuhani. Malimbuko yanakuconnect wewe na Mungu. Kazi ya malimbuko ni kukuunganisha wewe na chanzo chako cha upaji. Kuna watu ambao they are not sensitive spiritually. Na ndio maana watu wa ufalme wa giza wanatuzidi. Kwa sababu gani? Watu wa ufalme wa giza, they are very serious to their principles. Very serious. Once it comes kwenye spiritual things, wako serious. Hawana negotiation. Watu ambao tunaweza tu negotiate ni wachungaji. Tunakaa tuna negotiate kama hii sadaka unamletea mchungaji vile. Unajua pastor, ile sadaka unajua ndio maana nikafanya. Sasa pastor anasema haina shida, haina shida. Ni kweli haina shida kwa pastor, but the problem is between you and God. Na ndio maana ninapokufundisha hapa ninajaribu kutatua mgogoro wako ambao unaweza ukainuka baadaye. Sometimes kuna vitu unaanza kuviona kabisa haviko sawa ofisini. Ulianza ofisini ulikuwa na kibali, mara ghafla pap, kibali kinaanza kudrop. Mungu anaanza kuuliza, toka nimekupa ile nafasi siku ya kwanza, what did you do? What did you do? Ulifanya kitu gani ambacho kinakupa uhalali wa kuendelea kustawi? Mungu anakuuliza, where are your roots? Mizizi yako iko wapi? Kuna wale ambao mnaweka mizizi yenu kwenye mchanga, vitu haviendi. Angalia, anasema hivi, ukamwendee kuhani, mstari wa 3, atakayekuwepo siku zile, ukamwambie ninakiri leo kwa Bwana. Imagine aukiri kwa mtu, anasema unakiri kwa Bwana. So once I give my first fruits, I make confession to the Lord. Nafanya confession kwa Bwana kwamba Bwana wewe ndiye uliyenipa. Angalia pale, ukamwambie ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowapia baba zetu ya kwamba atatupa. Naye kuhani
akipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako, nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako. Imagine, conversation yote sio kati yako na kuhani. Conversation is between you and God. So even once you are giving it, anasema conversation is not between you and your pastor, you and your apostle, you and your prophet. Anasema conversation kwenye ile sadaka itakuwa ni conversation kati yangu mimi na wewe. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Kuna mahali nataka akili zako zifunguke, ili at least uanze kujua namna gani ya kuushirikilia uchumi wako mwaka 2026. Ili usianze kulia kusema baba, unajua nilianza mradi alafu mradi ukagoma. Mimi ndakuuliza tu, ulitoa malimbuko ulipoanza mwaka? Kwa sababu tayari nimeshakufunulia siri namna gani ya kuexcel kwenye finance mwaka 2026. Umeelewa ninachoongea? Angalia mstari kwa. Anasema mstari wa 4, naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini ya mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako, nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko yenye nguvu na watu wengi. Wa Misri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na tabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Kuna mtu hapa, mara baada ya kutoa sadaka yako, kuna mambo ambayo Mungu utaona anafanya. Sometimes kuna watu mmepata kazi kwa namna ya ajabu, lakini mnasahau namna gani ya kusustain those blessings. Mungu anaanza kudeclare hapa, anasema ni namna gani unapaswa kuelezea. Uelezee namna ambavyo alikutoa kwenye umaskini. Anaelezea umaskini uliokuwa connected na babako. Babako alikuwa maskini, babako alikuwa haendi, mambo yalikuwa yaendi. Anasema but I came to you, I disconnected you from Egypt. Nikakutoa Egypt, nikakutoa kwenye misingi ya baba zako. Wengi hapa maisha yetu ya baba zetu yalikuwa sio poa, hayaendi, madeni kila mahali. Alafu Mungu anakuja anasema nakuchomoa. Alafu alipokuchomoa wewe, akili yako bado unashindwa kuadmit kwamba Bwana asante kwa sababu najua wewe ndio uliyenitoa. Ndugu zako hawakuwa kama wewe, haufanani na ndugu zako. Hata mahali ulipo haufanani na ndugu zako. Unanielewa ninachoongea? The problem is unashindwa kudeclare ya kwamba it is you God who connected me with this blessing. Wewe ndio uliyenitoa. Na kuelekeza watu wote ambao Mungu aliwatoa mahali, alidai kwanza malimbuko. Mahali popote aliwadai kwanza malimbuko. Kwa nini aliwadai malimbuko? Aliwadai malimbuko kwa sababu kuna vitu alitaka kufanya nao. Nikwambie ukweli, mtu ambaye hatoi malimbuko ni mtu anayeishiaga kwenye superficial blessing. Ataishia kwenye maisha ya kawaida, ataishia kucheka cheka siku 2 siku 3, alafu uchumi wake ghafla unakatika. Let me show you. Angalia mstari wa 9. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi ijayo maziwa na asali. Come on man. Anaanza kuelezea mahali ambapo amekuweka. Alafu anasema ukishaingia hapo, nataka kwanza limbuko. Nimekuingiza kwenye ofisi ambayo utapata fedha. You be very rich, you be very great, but I need one thing. Nataka kitu kimoja, nataka malimbuko. Sasa sometimes ukisikia lugha ya mchungaji anaongea, kuna mtu anasema nataka Bwana anitokee kwenye ndoto. Mungu hana akili za namna hiyo. Nataka Bwana aje mwenyewe aniambie kwamba nataka nimpe shilingi ngapi. We? Na ndio maana mambo yako hayaendi. Haujawahi kukaa mahali ukajifunza kusema God, I know it is you. Niliomba nikiwa sijakuona, umenijibu nikiwa bado sijakuona. Najua ni wewe hata ninapoenda kutoa kama sijakuona.
Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes achana na ule ujinga wa Uswahili ya kwamba nataka aseme na mimi. Kama anaweza kusema na mimi kwa ndoto, aseme na mimi kwa ndoto. Baba, sema mwenyewe. Kama ni wewe, sema mwenyewe. Mungu hana kazi. Hana kazi. Imagine amekuja leo na anaongea na wewe live like this. God is talking to you. Angalia mstari wa 10. Na sasa tazama, huyu jamaa anajieleza. Tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako. Alafu angalia mstari wa 11, alafu anasemaje? Kitu gani uendelee nacho? Ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa, na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako. Anasema hivi, mara baada ya kutoa, anasema urudi ukafurahie. So remember, ambaye hajatoa hana agano la furaha katika kila kitu anachopata. Maana yake nini? Maana yake hata akipata bilioni, ile bilioni itamsaidia kwenda kujiuguza India, kuhakikisha ugonjwa alionao wa kansa unapona. Maana yake atapata pesa, lakini agano la furaha linalozaliwa mara baada ya kuwa connected na chanzo. Na hapa ndipo ambapo nataka akili zako zifunguke. Na nataka akili zako zifunguke mapema, kwa sababu kama utaweza kuelewa what I'm speaking now, na I'm telling you, watu hapa ndani mtakuwa matajiri mapema. Siongei mambo ya utani, na hizi sio promises za ufalme wa giza. These are promises of God, God himself. Nisikilize. Unaona kwenye hey. Sadaka ya kwanza ambayo Kaini na Abel walitoa ilikuwa ni sadaka ya limbuko. Ilikuwa sio fungu la 10. Ilikuwa sadaka ya nini? Ya limbuko. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Alafu angalia, wakati wa kutoa sadaka ile ya limbuko, kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa na ujinga kichwani. Kaini alikuwa na ujinga kichwani. Angalia, anzia mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza, akamzaa ndugu yake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza. Now imagine the pattern. Huyu jamaa wa kwanza ameleta mazao, vitu vyake tu alivyo navyo. Alafu Abel kwa utashi alionao wa kiroho akasema nampelekea Bwana uzao wa kwanza wa tumbo. Huyu jamaa ameshakula, amekula vya shambani, akachagua vya mwisho vile akampelekea Bwana. Na utaelewa kitu gani ambacho Kaini alitoa na Abel alitoa. Kaini alitoa sadaka aliyokuwa nayo baada ya kula vitu vingi alivyo navyo. Umeelewa ninachoongea? Abel akachagua vilivyo bora vya kwanza akampelekea Bwana. That is the difference. Maandiko yanasemaje? Angalia. Abeli akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama za kwanza. Akaleta za kwanza. You are starting the year now. Leta malimbuko kwa Bwana. Narudia tena, leta malimbuko kwa nani? Kwa Bwana. Listen to me. Na usilete za kawaida, leta zilizonona. Why I'm telling you like this? I'm trying to open up your eyes. Namna gani unaweza ukawa connected na baraka kama ambavyo Abeli alibarikiwa. Are we connected na pastor? Are we connected na apostle? Unakuwa connected with your source. Abel alikuwa ana admit kwamba Mungu, wewe ndiye source of my blessing. Chukua uzao wa kwanza wa tumbo langu katika wanyama wangu. Angalia pale. Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abeli na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Now you begin to see the journey. Safari ya baraka za Abel inaanzia kwa sababu ya kutoa wazao wa kwanza. Walikuwa wabaya, maandiko yanazungumza wazi, walikuwa wamenona. Wa kwanza waliokuwa wamefanya nini? Wamenona. Imagine Abel analeta mboga zimechoka, mboga zimenyauka, mboga zimeliwa na wadudu, zile nzuri zote ashakula. Ndio mtu anakuja anasema, bwana unajua baba, unajua nimekuja nimetetea sadaka malimbuko. Sasa 3,000 hapa. Oh, mwanangu ubarikiwe. Unajua kuna baraka zangu na baraka za Bwana. Malimbuko anayekubariki ni yule kule. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kanuni ya kutoa, anasema utakapoleta ile sadaka, anasema baadaye usujudu. Hauwezi kusujudu mbele ya mchungaji. Wangapi na neno unachoongea? Na I'm trying to open up your eyes, kukuonesha kwamba hili tendo la Mungu anapodai malimbuko azungumzi kitu cha mwilini, anazungumza jambo la kina la ibada kati yako wewe na yeye. So napoenda kupeleka malimbuko, I connect myself with him, na yeye mwenyewe. Sema amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Kuna akili ya mtu mmoja inafunguka katika jina la Yesu. Kuna mahali ambapo ulikuwa unakosea, Mungu anaanza kukurekebisha. Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Kwa hiyo malimbuko sio mabaki, sio makombo. Malimbuko ni kitu kilicho bora kinachogusa moyo wako. Malimbuko ni kitu kilicho bora cha kwanza kinachogusa moyo wako. Angalia Kutoka 23:19. Kutoka 23:19. Malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake. Usichanganye maana yake. Malimbuko yako utayaleta kwa nani? Na utayatia kwenye nyumba ya nani? Nimekuelekeza kwenye protocol ya kutoa. Hauendi kutoa nachukua malimbuko napeleka kwa watoto yatima, au nachukua malimbuko napeleka sisi kwa baba yangu. All right, send them to your father. Unajua aliyebeba baraka zako za kiroho ni kuhani. Yes. And your life is spiritual. Na ndio maana kitu cha kwanza ambacho Mungu anadimandi cha kwanza kutoka kwako. Kwa sababu maisha ni maisha ya kiroho. Maisha ni maisha ya kiroho. Na ndio maana akupeleki kwa mzazi wako wa kimwili, anakupeleka kwa kuhani madhabahuni. Kwa nini anakupeleka madhabahuni? Anakupeleka madhabahuni kwa sababu maisha yako ni maisha ya kiroho. Malimbuko upeleki popote kwa sababu unajisikia nachukua limbuko napeleka kwa watoto yatima. Limbuko sio la watoto yatima. Na ndio maana anakuinstruct, anasema nitakupeleka, utaenda kwa kuhani ambaye mimi nitakuonesha. So angalia tena kwenye kitabu cha kitabu cha Kutoka 23:19. Malimbuko ya kwanza ya mazao ya nchi utayaleta nyumbani mwa Bwana. Okay, tuangalie kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu anapotaka kumbariki Ibrahim na watoto wengi anadai limbuko. Anapotaka kumfanya baba wa watoto wengi anadai limbuko. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Nitakuelekeza baadaye. Kazi ya limbuko ni very powerful. Limbuko ndio sadaka pekee ambayo inaua tamaa ya fedha juu ya mtu na tamaa ya mali. Limbuko, kwa sababu ndio sadaka pekee ambayo inaweza kucircumcise your heart concerning the issue of money. Mungu anapotaka kutesti moyo wako kuhusiana na fedha, akitaka kuua moyo wako kwenye eneo la fedha, atadai limbuko. Na ndio maana mtu yote ambaye hajatoa limbuko na anaendelea na maisha, anatoa fungu la 10, utakutana ana kazi sana hata kwenye kutoa fungu la 10.
anahangaika, anateseka kwa sababu ndani yake hajawa circumcised, hajatairiwa. Sadaka pekee yenye capacity ya kuleta tohara kwenye eneo la fedha ni limbuko, kwa sababu ile inakuzima. Ulikuwa na njaa, alafu Mungu anakudai hiyo wakati wa njaa ule anasema nipe. Unakumbuka yule mwanamke wa Sarepta? Elia anakuja anasema imebaki hicho nayo, nifanyie kwanza mimi kwanza. Nataka kufa, anasema nifanyie mimi kwanza. Kwa sababu that is the principle of multiplications. Ndo kanuni ya maongezeko katika roho. Wangapi wanaelewa ninachoongea? So Mungu anapotaka kuongeza katika roho kifedha, anapotaka kutoe kwenye roots za babako, roots za mamako, ule umaskini mliokuwa nao. Umeona pale wakati anazungumza, anasema utasimulia namna gani Mungu alikokutoa Misri, namna ambavyo alikutoa kwenye utumwa, namna ambavyo alikutoa kwenye kuteseka. Anasema utasimulia. Kinachokufanya wakati huo usimulie ni nini? Limbuko. Kwa sababu utakapokuwa unatoa unajidisconnect. Na kuelekeza hizi ni kanuni za sadaka. Mara nyingi tunapenda kanuni za maombi. Wiki ijayo itakuwa ni wiki ya maombi, siku 7 tutaomba. Lakini I'm teaching you kitu gani unatakiwa utangulie kukifanya and what is important. Na nisikilize, mwanzoni Mungu alikuwa anazungumza na watoto wake kwa sadaka. Na sadaka ya kwanza aliyokuwa anazungumza na watoto wake ni kupitia limbuko. Mwangapi anaelewa ninachoongea? Unaona kwenye Mwanzo sura 4 alidai fungu la 10. No. Hakuna tithe. Hakuna fungu la 10. Unanielewa ninachoongea? Lakini Mungu anazungumza mwanzo, anasema limbuko. Kwenye mwanzo anaanza sadaka. Hakuanza na sadaka, alianza na limbuko. Sadaka nayo ibariki ya kwanza kwenye Biblia ni sadaka ya limbuko. Okay. Angalia Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim. Akamwambia, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye. Kama vile ambavyo alidai vilivyonona kutoka kwa Habili, na Habili akatoa sehemu ya kondoo walionona. Angalia Mungu anachodai hapa. Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ukamtoe sadaka ya maana yake eti afe kabisa. Na nitakuelekeza kitu kimoja, mstari wa 3. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu, mpaka mahali alipoambiwa na nani? God. Imagine baada ya miaka 90 na mtu amekosa mtoto, amepata mtoto sasa, alafu Mungu anakuja, kijana ameshaiva amependeza. Alafu anakuja Mungu anasema, ninaomba huyo mtoto wa kwanza ambaye ni mtoto wako wa pekee, ambaye ni mtoto wako unayempenda, please give it to me. Miaka yote nimekosa mtoto, miaka yote nimekosa kazi. We Mungu huna huruma. Januari Mungu, we nimekopa vikoba, huna huruma wewe. Wangapi wanamwona Mungu hana huruma? Kama we Mungu hujui nyakati zangu, we uoni nilivyokuwa nateseka na bahasha kila mahali kuomba kazi, mbona huna huruma? Maandiko yanasema Mungu akamwambia Ibrahim, take your son, only son that you have, take him. Anamwonyesha mchukue, alafu anamwambia nenda ukamteketeze. Nenda ukafanya nini? Unaelewa maana ya kumteketeza? Maana yake mgeuze awe majivu, asiweko tena. Asiwepo. Hata ingekuwa ni wewe, wewe hapo. Do you see, is it possible? Maandiko yanasema Mungu akadai mtoto wa kwanza, alafu akasema nitolee mimi mtoto wangu wa pekee, ambaye najua kabisa sasa hivi yule mama hawezi kuzaa tena.
Alipozaa tu nguvu zake zimeisha, kwanza ameshachoka, anakaribia kufa kwanza, na hata hawezi kupokea mimba sasa hivi. Hapana, najua ulimsaidia akapokea, lakini sasa hivi we. Alafu anamwambia ukamteketeze. Unaelewa maana ya kumteketeza? Maana yake mfanye asiwepo ndani ya moyo wako. Nimekuelekeza sadaka pekee inayoua moyo wako kwenye fedha ni limbuko. Maana yake nitakufanya wewe kuwa baba wa mataifa, lakini kabla sijakufanya kuwa baba wa mataifa, please give me your first son, ili pesa bilioni zitakapokuja zisikutoe kanisani. That's why utakutana na washirika wakishapata pesa, anaangalia anasema come on, siwezi kwenda tena kanisani. Siwezi kwenda kanisani, mimi tena nianze kusalisali baba, tayari nimeshapata hela. Tayari sasa hivi nina miradi yangu, niko busy. Pastor, please this Sunday siwezi kuonekana church, nitakuwa na mradi wangu naenda kuangalia huko. Kuna mradi wangu mkubwa wa nyumba, najenga kama nyumba 100 hivi za kupangisha. Oh my God. Na baba wa kiroho, unajua atunaga maneno mengi, nasema oh my God, God bless you son, God bless you. Alafu unaondoka unaenda kuangalia mradi wako wa nyumba 100, hauendi kumwabudu Bwana. Kwa kitu pekee ambacho Mungu alibidi akifanye kwa Ibrahim, kabla hajamfanya Isaka kuwa ibada yake ya sanamu, akamwambia nataka umteketeze. Kwa Mungu anawahi moyo wake usiolewe na mtoto, kwa sababu kama moyo wake ukaolewa na mtoto, manake ibada itashift, itatoka kwa Mungu itaanza kwenda kwa mtoto. Muda wa kuabudu ataanza kukaa na mtoto, muda wa kwenda kutoa sadaka ataanza kwenda. Kwa sababu Mungu anasema come on, teketeza hii toto. Anaondoka na mtoto. It was a journey. Ile ilikuwa safari. Manake alikuwa na uwezo wa kuahirisha kutoka nyumbani kwenu mpaka hapo. Unaweza kuahirisha kasa, baba wewe naye naomba upunguze. Mungu naye uwezo kupunguza. Wangapi tunamwomba Mungu apunguze asubuhi ya leo? Mungu anadai, anasema give me what is mine, return it to me. Kwa kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Mungu anatufundisha limbuko pekee ndio kitu kinachoweza kuleta maongezeko duniani. Alimtoa mwanawe. Angalia Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Mwanawe wa pekee. Wa pekee, sema wa pekee. Maana yake alikuwa na mtoto mmoja kama ilivyokuwa kwa Isaka. Anasema akamtoa. Imagine kupitia mbegu ya huyu mmoja anayeitwa Kristo, wote hapa tumeokoka. Mbegu ya huyu. Maana yake source of multiplication haiko kwenye tithe. Source of multiplication iko kwenye limbuko. Kwa Mungu anataka auokoe ulimwengu, augeuze ulimwengu, inabidi aende amtoe mwanawe wa pekee ambaye hana dhambi, hajui dhambi, hajawahi kuona dhambi, hajawahi kutenda dhambi, hajawahi. Come on. Anamtoa, alafu baada ya kumtoa anawazaa watu wasio na dhambi. Wangapi nielewa ninachoongea? It is supernatural. Supernatural. Limbuko sio sadaka ya kawaida. Limbuko sio sadaka ile ambayo unasema, "Hey, jamani hii ni sadaka." No. It is spiritual. Even once you are giving it, you don't give it as a physical seed. You give it as a spiritual seed. Unaitoa kama mbegu inayoenda kurutubisha vitu vyote vinavyofuata. Umeona mtu toka amepata mshahara wake wa kwanza, hajatoka bwana, mshahara wake wa pili unamwehua akili yake. Mara nyingi kwenye ule mshahara wa kwanza wanakuja kanisani, mshahara wa pili kama hajatoka kwa Bwana, mshahara wa pili utaanza kumfanya aende kinyume na Bwana. Wangapi wameelewa ninachoongea? Unaona mshirika anaanza kumisbehave. Anaanza kujiona yeye ndo anaye control kanisa. Kwa sababu yeye ndo anayetoaga fungu la 10. Sasa mimi natoaga 100,000 pale kanisani kuliko wote natoaga 100,000. Na alikwambia 100,000 ndio hela nyingi? Mimi ndo anayetoaga 200,000. Who told you 200,000 ndio hela nyingi? Anayekwambia 200,000 ni hela nyingi ni shetani ambaye umekaa naye wakati umemnyima Mungu malimbuko. Kwa sababu malimbuko yana tabia ya kunyenyekesha moyo wako kwa Mungu, kuona vyote ulivyo navyo sio vya kwako, vina source, na source ni Mungu. Unanielewa ninachoongea? Kazi ya limbuko ni kuunyonga moyo wako, kuuteketeza uwe majivu kila unapoona pesa.
Maana yake pesa zikija kwako bilioni, leo hii pesa ije ya kiasi gani, hainitishi, hainibadilishi lifestyle yangu, hainibadilishi namna ninavyoongea. Hata leo likaja gari la namna gani, halinibadilishi namna nitakavyokuwa naongea, halinibadilishi namna nitakavyokuwa naomba, halinibadilishi namna, kwa sababu mimi kwenye pesa I'm dead. Kwenye swala la pesa yaani hapo sikudanganyi, I'm dead. Kwenye neno la pesa, I give all I have to him. That is the level that I am. I give all I have. Yani ikija milioni leo, I can give him. Ikija milioni 10 leo, I can give it to him. Ikija milioni 10, naweza nikampa yote. Hata yeye mwenyewe anajua. Wewe muulize. Vipi kwa huyu jamaa tukimpa hii atachanganyikiwa? You will see. And by the way, this year I'll be so blessed. Ndabarikiwa mno. I'm telling you, this year I'll be so much blessed. Sijui kuhusiana na wewe, nasema mimi ndabarikiwa sana. Naongea I'm boldly, naongea mwaka huu, yani chochote chema unachokijua kitanijia. Yani chochote, just mention it. Namjengea Bwana nyumba. Kwani mimi sijui? Principle ni moja, ukimjengea naye atakujengea. Sio wewe utajenga, yeye atakujengea. Maana yake kuna nyumba ya bure. Si ndio? Sasa sihitaji hilo ujisikie kuitikia amen au kwa sababu ni la kwangu. Mimi ndo naitikia amen. I will drive a good car this year. Very beautiful car. Very gari nzito ndefu. This year, I won't wait the coming. This year, I'm too loaded. Umenielewa ninachoongea? Najaribu kukuonesha kwa sababu these are just small things to him. Anapokuja kutesti moyo wako kwanza, that's what matters. Maandiko yanasema Mungu akamjaribu Ibrahim. Are you ready to be tested with God? Tatizo liko hapa. Wakati Mungu anadai malimbuko, wewe unaangalia wingi wa pesa. Mungu anaangalia utajiri ulioko mbele yako. That is the difference between you and God. Huo ndio tofauti kati yako na Mungu. Wakati wewe unahesabu 50,000, Mungu anahesabu bilioni 10 ambazo utakuwa unazipata every month kwa miaka michache ijayo. So wewe unakaa unaangalia Mungu hii hapana, wewe nitoe hii 50,000 yote, hii 300,000 yote, nadaiwa kodi, nadaiwa nini. Mungu wewe unajua, naomba unikope basi, ndakurudishia mwezi ujao. Mungu anasema sikiliza Ibrahim, najua una haja na mtoto kwa sababu unatamani mtu atakayeendeleza uzao wako. But Ibrahim, give me your son. Nipe mtoto wako, teketeza. Nikiteketeza sana baki na nani? Mungu, unajua imani ya Ibrahim ilikuwa inasema hivi. Ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania 11, anasema Ibrahim aliamini hata akimtoa Isaka, Mungu ataweza kumfufua tena kutoka kwa wafu. Jamaa aliamini to that level ya kwamba yani hata kama nikimtoa leo Isaka, akifa kesho ataamka. Na hiyo imani ilitimia kwa Yesu. Yesu alipokufa hakubaki kaburini. Hiyo imani ya Ibrahim ilifanya kazi. I want to tell you, ile imani ilifanya kazi, na imani hii ilifanya kazi kwa Yesu. Alipokufa hakubaki kaburini. Unaona, alimtoa Isaka. Isaka alitolewa moyoni. Na ndio maana unaona mara baada ya pale atuoni Ibrahim akirudi nyumbani. Uliona Ibrahim amerudi nyumbani? Maana yake moyo wake unapasua, unamfuata Mungu tena. Sio tena mtoto wake. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Maandiko yanasema Isaka kaenda kamzika mama yake. Ayasema Ibrahim akaenda akamzika mke wake. Isaka akarudi akamzika nani? Mama yake. Maana yake baada ya pale jamaa ilibidi apite njia nyingine. Asema Mungu, unajua sasa huyu jamaa ataenda kunisemelea kwa mama yake kama nitaka nimchinje. Mama yake hata nielewa. So natafuta njia nyingine. Maana yake at this time moyo wake umekuwa disconnected na Isaka. Maana yake ameshamtoa Isaka kama sacrifice. Umai kuona mtu anaenda ana kalaki 5 kwenye account. Kila saa anabonyeza, install app ya CRDB kwenye simu yake. Kila saa anachungulia kalaki 5 kamo au CRDB wameniibia 200. Baadaye tena kama mbona zinapungua. Jana niona laki 5, sasa hivi liko laki 499,900. Kama 100 imechomolewa hapo. Moyo wake umeolewa na pesa. Inafika level una pesa kwenye account and you don't know if there is money there. Yaani Mungu anataka ufike hiyo level ya kwamba moyo wako uko married to him. Auendeshwi tena na pesa ambazo unazo. Umewahi kuona mtu analima kila saa anaenda kuangalia ka stock yake, mahindi yake. Je, panya wametokea?
Lakini kuna neno linasema nitamkemea yeye alaye. Maana sometimes shetani akitaka kula vitu vyako anatuma panya. Panya wengi kama jeshi. Linakula, ukisikia tu umeingia kwenye store unasikia parara. Nyumbani kwetu zamani kulikuwa na panya balaa. Ulikuwa ukifungua hivi mlango kama chooni hivi, unakuta panya wanapita hivi, yani wanene wamenenepa. Utazani unakula vitu vizito mle ndani, lakini ndio unakuta maisha yanaendelea. Unakuta mapanya. Unanielewa ninachoongea? Mungu ana uwezo wa disconnect moyo wako kwa kutumia sadaka ya malimbuko. Akaudisconnect na tamaa ya fedha. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuoneshe vitu vichache hapo then tukimbie tumalize. Ni nini kusudi la malimbuko? Malimbuko yana makusudi gani? Namba moja, limbuko lina kusudi la kuonesha kwamba Mungu ni wa kwanza katika kila eneo. Mungu ni wa kwanza katika kila eneo. Malimbuko yanakufundisha kumtanguliza Mungu kwenye kila eneo. Kutoka 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Bwana akasema na Musa, akamwambia nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote. Kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa wanyama ni wangu huyo. Manake anakuonesha ownership. Hata vile vitakavyokuja vitakuwa vya kwake. Utakapotoa cha kwanza, manake unamwambia Mungu hata hawa wanaokuja wote ni wa kwako. Samuel huyu namtoa kwako. Najua hata watakao kuja kutoka hapa watakuwa ni wako. Ngapa nielewa ninachoongea? Kwa unaonesha kwamba Mungu ni wa kwanza kwenye kila eneo. Mungu ni wa kwanza kwenye ofisi yangu. So anayeingia kwenye ofisi sio wewe, ni Mungu. Na ndio maana utastawi. Listen to me. I'm teaching you a very strange thing. Unapotoa fungu, unapotoa malimbuko, maana yake unamtangazia Mungu, wewe ndio unayefanya kazi, sio mimi. Kama umekula wewe mshahara wa kwanza, maana yake mimi sio mwenye kazi, wewe ndio mwenye kazi. Kama wewe ndio umekula faida yangu ya kwanza kwenye biashara, mimi sio ninayefanya biashara, wewe ndio unayefanya biashara. Kwa tafsiri rahisi, manake mimi nikikaa ni picha inayokuwakilisha wewe. Kwa hiyo anayeuza sio mimi, anayeuza ni wewe. Na ndio maana naingia ubia na wewe, nitakuwa nakupa kila sehemu ya 10 mara baada ya mauzo yangu kila siku. Wangapana neno ninachoongea? Kwa sababu umekubaliana naye kwamba wewe ndio unayeuza. Na ndio maana Mungu nakupa malimbuko. Haya malimbuko kula wewe, sitaki kula mimi na wewe. Wewe ndio mwenye biashara. Ninakikalia hichi kiti, hiki kiti ni chako, sio kiti chako. Kwa hiyo siku nitakapofukuzwa, utakuwa umefukuzwa wewe, sio mimi. Kwa hiyo kama unataka Daniel afukuzwe, maana yake Mungu amefukuzwa. Kama unataka Yusufu afukuzwe ofisini, maana yake Mungu amefukuzwa. Wangapi nielewa ninachoongea? Na ni Mungu gani atakubali kufukuzwa kwenye ofisi, alafu ofisi abaki Misri mwingine? Wangapi nielewa ninachoongea? Utakuta kwamba Mungu kwa sababu umeshampa nafasi ya kwanza, anachokifanya anakukrown kwenye ofisi day after day. Watakupangia mabaya, yale mabaya yanawageukia wao. Wanaratibu mabaya, yale mabaya yanageukia wao. Then unasema why? Come on. You know for sure kwamba God is in this office. Na nikwambia ukweli, moja ya kitu kinachompa mtu sauti ni malimbuko. Kwa sababu unaingia ofisini umeweka mikono, unajua the boss in this office is God. So every time you enter, you know sio muda mwingi ndakupandishwa cheo. And sometimes you can speak it. Kama najua sio muda mrefu hapa ndatoka. Hapa ndatoka. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Najaribu kufungua macho yako at least uanze kuelewa ni pattern ipi ambayo itakufanya uwe host of God. You can become the host of God in that office. Kila mtu akikuona anakuwa na kuogopa, kwa sababu anajua kama huyu jamaa yupo ofisini, hiyo ofisi lazima iende. Hakunaga jambo ambalo linaferi kwa huyu jamaa. Let people know huyu jamaa akiingia kwenye mji, mahali popote ofisi inaenda. Kuna mtu mmoja umepakwa mafuta hapa na Bwana, na Mungu anataka kupeleke next level. Na haya ndio madai yake. Anasema, mwanangu, uko tayari tuingie ubia? Please give me what is mine. It is hard. Najua ya kwamba ni ngumu, lakini Ibrahim, cha kwanza nipe mtoto wako wa kwanza. Najua nataka nifanye agano na wewe kwa habari ya uzao, kwamba uzao wako kutoka kwenye uzao wako, nataka Kristo atoke kwenye uzao wako. Lakini please give me this one. Nipe huyu. Ibrahim anakuwa ni babu yake Yesu.
through that way. Anaingia kwenye covenant ya kwamba my lineage will belongs to you. Ukoo wangu utakuwa wa kwako. Kuna watu ambao familia zetu hazitaonja umaskini. They will never. Yani they will never. Yani hautakuja kukaa na pressure siku moja ukasmell ya kwamba huyu mtoto ametoka kwenye familia haina pesa, kwa sababu I'll be too rich. Na mtoto wangu atakuwa too rich. Yani kwambia huyu mtoto atakaye kuja kumuoa baadaye, naomba tu nimalizie hapo katika jina la Yesu. Because I'll be too rich. Too rich. Mkwe wangu ataenjoy. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Unajua kuna ile unaoza mtoto wako, unaoza kwa sababu nataka hela. Nataka angalau nipate pesa ya kuwekeza kwenye biashara. Nao ninaozesha kwa sababu mtoto wangu umefika wakati na ni majira ya Bwana aozeshwe. Umeelewa ninachoongea? I'll be too rich. Ifike level watoto wetu waje kuenjoy baraka ambazo tumeunganishwa na Bwana, not your pastor. Nikwambia na kufundisha kitu ambacho ni supernatural. It is between you and God. Nitakapoanza kutoa malimbuko, najiunganisha na upaji wa milele wa Mungu. I connect myself with God, with him. Kwa sana unajiunganisha na madhabahu hii. Au jiunganishi na madhabahu hii, unajiunganisha na madhabahu isiyofanyika na mikono ya wanadamu. Unajiunganisha na madhabahu ya mbinguni. Remember, wakati wanatoa kipindi kile, maandiko yanasema upeleke kwenye madhabahu kuhani alipo. Alafu nasema kuhani ataichukua ile sadaka, ataiweka kwenye madhabahu. Alafu utaongea haya maneno. Nisikilize. Sasa hivi madhabahu hii ni madhabahu ya kibinadamu iliyotengenezwa na mikono ya nini? But kuna ile madhabahu ya mbinguni ambayo Yesu alishaingiaga. Do you understand what I'm saying? Unapobeba sadaka yako, I connect myself with that altar of heaven. Maandiko yanasema ile Yesu alibeba sadaka yake. Alipoenda maandiko yanasema alijitoa mara moja. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Alibeba damu yake afu akajitoa mara moja. Kule mbinguni kuna ile madhabahu ambayo Yesu aliendaga kujitoa. So ile madhabahu ndiko ambako tunajiunganisha na upaji wa milele wa Mungu. You don't connect yourself with this man. I'm just a mortal man. Do you understand what I'm saying? Najaribu kukufungua macho yako yaanze kuelewa ya kwamba there is something supernatural that is beyond here, ambacho hakiko hapa. Utaenda mahali popote unakuwa ni nyota inayong'aa. Alafu watu wanakushangaa, why this person is shining like this? Huyu jamaa ametoka wapi? Umekaa tu wiki mbili tayari unaona kuna promotions zinaanza kufukuzia ofisini. Please give this person kazi. Mpe kazi huyu mtu. Mpe kazi huyu mtu. Sasa jamaa amekuja wiki tatu tu, ana mwezi tu, lakini tunaona anapewa nafasi yeye. Kuna kitu alishakifanya huyu ambacho kinamlazimisha lazima aende juu hata kama yataki. Ni watu wa Mungu, mnanielewa ninachoongea? Naona kuna mtu mmoja akili yake inafunguka kuanzia leo. Naona kuna mtu mmoja akili yake inafunguka kuanzia leo katika jina la Yesu. Unapotoa malimbuko, maana yake unamtanguliza Mungu. Lakini namba 2, malimbuko yanafungua baraka za kiungu katika msimu mpya. Kila wakati Mungu anapokuingiza kwenye msimu mpya, anakuamuru utoe limbuko. Kila msimu una limbuko lake. Kila msimu una limbuko lake. Unaanza mwaka, kuna limbuko. Kuna limbuko. Na tutatoa katika jina la Yesu aliye hai. Mimi sitaki kanisa la urudisha kazi liwe kanisa maskini. Na nilishasema ili kanisa vijana watakuwa matajiri. I'm telling you, hata kama sadaka yako ni 5,000, hata kama hiyo sadaka yako ya limbuko ni 10,000, listen to me. Hakunaga amount ndogo kwa Bwana. Usiseme kusema afadhali atoe yule pale wa 500,000, atoe yule pale wa milioni. No. I'm talking to you. This is between you and God. Amen. Sometimes 5,000 yako kwako ni kubwa, na yule anayetoa 500,000 inawezekana ameshaiba pale, pamoja na kwamba anatoa 500,000. Kila unapotoa limbuko unafungua msimu mpya wa kiungu. Kuna kairos moments ambazo zinaanza ku happen to you. Nisikilize. Kwenye kila msimu unaoingia, God will require a sacrifice. Na kitu kinachokuinitiate kwenye season, kinachokuingiza kwenye misimu mipya
ni limbuko, sio fungu la 10. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kinachomuasha mtu kwenye new season ya maisha yake. Inawezekana, nisikilize, kwa mfano mimi, inawezekana ndani ya miezi 3-4 kuna season mpya naweza nikaiperceive in the spirit. Alafu mara baada ya kuiperceive in the spirit, Roho Mtakatifu ananicommand kuna aina ya sadaka niitoe, tena nadai yote. Anaweza kanipa pesa yote, alafu kaniambia mwanangu, ichukue hiyo hela ipeleke kama ilivyo same fulani. Anani instruct. So I take that offering kwenye madhabahu ambapo Mungu ananielekeza, na ipeleka yote. Alafu kuna season mpya inaanza. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mungu anapotaka akufungulie dirisha fulani. Remember this year, it is the year of open door. Kwa tafsiri rahisi manake, we have entered into the new seasons in the spirit. Tumeingia kwenye majira mapya katika roho. Tulipita kwenye huu mlango tukadai ya kwamba tunapopita tunaingia kwenye majira mapya. Kwenye yale majira mapya unayoingia, Mungu anakudai, anasema toa. Kwa sababu yale majira ili yawe sustained in the spirit yanahitaji sadaka. Na ndio maana unaona waganga na wachawi wakishaenda kutoa sadaka zao kwenye madhabahu, wakishaenda kutoa kule sadaka, ameenda kwa mganga, ameomba utajiri, mganga anamwambia leta mazao ya kwanza, leta faida ya kwanza. Anapoipeleka, anapeleka kafara itakayo sustain fedha yake ya mwaka mzima. Anakuja sokoni, anakimbiza mpaka walokole wajinga ambao hawajui principles. Ndio anasema msee, unaingia kwenye ofisi, kuna wizard limoja linavaa mapete, linatishia watu mnani, linaogopesha. Ukiingia kwanza likikuangalia tu hivi nasema hutaamka, usiniletee utamu. Na kweli kesho unajisikia kabisa. Kwanza ile beat tunakuanzia pale, unaanza kuharisha. Unaenda kuomba ruhusa, naomba ruhusa, sijisikii, tumbo liko vizuri. Kama ulikuwa ni mjamzito mpaka mimba inatoka, kwa sababu kuna mtu mmoja amekuchimba biti balaa. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho amejijengea uzio kwenye lile eneo, ana mamlaka kwenye ile ofisi, ana komandi mpaka bosi. Yani bosi anamsikiliza kuliko yeyote kwenye ofisi, and you don't know the secret. Do you understand what I'm saying? Kuna namna ambavyo ukiwa makini katika roho, ukizidaka hizi principles kwenye kila misimu, utaona neema. Huyu mwanamke anakutana na Elia. Elia anamwambia dogo, una njaa? Mama, una njaa? Sasa mmenye na njaa. Sasa kabla hujara wewe na mtoto wako, nifanyie kwanza mimi. Yule mwanamke hakujua ya kwamba kwa kumlisha huyu mtu, silishi tumbo la kawaida, nalisha tumbo la Mungu. Na remember, tumbo la Mungu alinaga njaa. Wangapi wanajua Mungu ana njaa? Kwa hiyo unafikiri Mungu akidai sadaka yako, maana yake Mungu ana njaa na sadaka yako? Eti Mungu anadai 500 yako, Mungu anadai 200 yako. Kuna watu akili zao zinasema, unajua pasa, unajua ukiongelea sadaka, maana yake Mungu anadai sadaka, Mungu anataka sadaka. Mungu hataki sadaka yako. Mungu anataka aya sustain majira. Yeye ndo awe mmiliki wa majira yako. Maana yake yeyote atakayetaka kuja kwenye majira yako, yeye ndo awe rungu lako na silaha zako za vita. Anapotokeza mtu na kichwa chake kikubwa lenye komwe, analibamiza lile komwe mbaya, alafu komwe linarudi ndani, alafu anambia ukitaka uendelee hapa, uendelee kugusa mtumishi wangu Ibrahim, mimi ndalinyuka komwe lako. So utakutana na maadui zako wote, wakikuona ni kama wanatetemeka hivi. Sasa yani ukimsogelea ni kama yani kuna namna waga nakuwa. Kuna namna waga na, nisikilize, it is the presence of God. Mungu anakuzingira na ukigo, anaanza kukuzingira na uzio. Unaingia kwenye ofisi, watu wanaanza bosi, uitwi bosi. Ila sasa bosi, habari za kazi bwana. Bosi, habari za sasa. Kumbe katika ulimwengu wa roho, mara baada ya kutoa, hadi bosi mwenyewe anakuona bosi. Ndio nasema msee, anasema sema pesa unayotaka, sema kazi unayotaka, sema unataka nikupeleke wapi, sema unataka nikupange wapi, sema unataka ufanye nini, sema unataka uwe nani, sema unataka nikutaje wapi. Kuna watu mtatajwa kwenye vyeo na nafasi because of that sacrifice. Do you understand what I'm saying? Kwenye initiation, kwenye majira mapya, Mungu anachokifanya waga anadai limbuko. Anadai limbuko. Maandiko nasema alipotoa limbuko Abel, maandiko yanasema
Mungu akamtakabari. Maanake it was initiation to the new season of blessings. He was ushered to the new season of blessing. Kwa akati anaingia Abel kwenye ile majira mapya ya baraka, Kaini aliona. Kwa sababu nimekwambia baraka ni kitu cha kiroho. Alipobarikiwa, maandiko yanasema Kaini alijua. Alipojua, maandiko yanasema akamwonea wivu. Nisikilize, watu watakuonea wivu kwa sababu wameona. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Kwa sababu hiki sio kitu cha kimwili, ni baraka za kiroho. You connect yourself with your source. Unajiunganisha na source of your blessings. Utakuwa unafanya kazi, vitu vinaenda. Wakati watu wanalalamika kuna magonjwa sijui yanafanya, naambia magonjwa mimi hayanihusu. You tell them boldly. Unawaambia kwa ujasiri, magonjwa hayanihusu. Mimi pesa yangu haiendi hospitali. Na nikwambia kweli, usipokuwa makini, usipompa Bwana, pesa yako itaanza kwenda hospitali, itaanza kuuguza. Unashangaa kuna ndugu yako anaugua na ndugu yako wa muhimu. Unasema ngoja nipeleke. Shetani anapiga hata mbali. Mnanielewa ninachoongea? Paza sauti ya amen. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Paza sauti ya amen kama unanielewa. Warumi 11 mstari wa 16. Warumi 11 mstari wa 16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote na shina litakuwa takatifu. Matawi nayo kadhalika. Tena malimbuko yakiwa matakatifu. Tena malimbuko yakiwa ni matakatifu, kadhalika donge lote na shina litakuwa takatifu. Matawi nayo kadhalika yatakuwa matakatifu. Manake chochote kinachoendelea from there kitakuwa kitakatifu. Fedha yangu itakuwa takatifu, haitaambukizwa magonjwa, haitaenda hospitali. Fedha yangu itakuwa takatifu. Sema amen kama unanielewa. Nikuelekeza vitu kadhaa, mambo yanayoamua utakatifu wa dhabihu yako ya limbuko. Mambo gani yanaamua utakatifu wa dhabihu yako ya limbuko? Mambo matatu. Jambo la kwanza, mambo matatu yanayoamua utakatifu wa dhabihu yako ya limbuko, kwa sababu sio kila dhabihu ya limbuko ni takatifu. Let me tell you again, sio kila dhabihu ya limbuko ni takatifu. Vitu gani vinaamua utakatifu wa dhabihu yako ya limbuko? Namba moja ni uchaji wa Mungu ndani yako. Stroke, andika hofu ya Mungu. Uchaji wa Mungu, fear of the Lord. Fear of the Lord. Kitu gani kinaamua kwamba limbuko unalolitoa ni takatifu? Ni hofu ulionayo kwa Mungu. You know, sometimes you can give your first fruit, ni kama unampa mtu. Unapokuwa kama unampa mtu, manake umhofu Mungu. Manake hauna taarifa kuhusu Mungu. Hauna taarifa kwamba anayetaka hiyo limbuko ni Mungu. Watu ambao wana hofu ya Mungu, wanapoenda kutoa limbuko, anajua God, it is you. It is you. Maandiko yanasema kwenye Kumbukumbu la Torati, anasema utakapokuwa unaenda kutoa limbuko kwa kuhani, anasema utaanza kusimulia ni namna gani Mungu alivyokutoa Misri. So anasema utaelezea ni namna gani Mungu alivyowatwanga wa Misri, alivyoutwanga umaskini, alivyotwanga hali ya kuombaomba uliokuwa nayo zamani, alivyoitwanga hali ya kutia huruma kiuchumi uliokuwa nayo. Na nisikilize, limbuko linashughulika na uchumi, alishughuliki na ndoa. Kuna watu nataka niwaweke sawa akili. Kuna mtu anafikiri nikitoa limbuko litaenda kushughulika na ndoa. Limbuko sio sadaka kushughulika na ndoa. Limbuko ni sadaka inayoshughulika na hali yako ya kiuchumi katika kipindi ambacho unakuwa nacho. Na ndio maana limbuko sio sadaka ya mwaka mzima. Limbuko, kuna watu hapa katikati yetu itakuwa ni sadaka ya vipindi au msimu fulani. Kwa sababu inawezekana ikakaa miezi mitatu, Mungu akakuingiza kwenye msimu mpya. Na wewe ndio unayejua kwamba huu msimu nilioingia mpya. Pamoja na kwamba sio mwaka mpya, lakini ni msimu mpya. Inawezekana ukapata promotion ambayo mshahara wake sio wa kawaida. Baada ya hapo, kwa sababu si unaingia kwenye baraka. Kila unapotoa malimbuko unabarikiwa. Unapobarikiwa unaingia kwenye msimu mpya. Ule msimu mpya inawezekana usio wa kipindi kirefu. Kuna watu misimu yao itakuwa misimu ya muda mfupi. Naongea hapa sio kwa ajili ya kila mtu, naongea kwa wale ambao nimetumwa kwao. Nasema tena, ninachokimaanisha ni hiki. Kuna watu baada ya miezi michache Mungu atabadilisha tena season mpya. Na utagundua kabisa mshahara umebadilishwa. Sio tena 500,000, sio tena 500,000, sio tena 600,000, sio tena 10,000,000. You see something different. Different.
Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Roho Mtakatifu akupe ufahamu katika jina la Yesu. Nasema Roho Mtakatifu akupe ufahamu katika jina la Yesu. Kwa sababu mambo ninayoyaongea sasa hivi yatakusaidia kwenda mahali. Uchaji wako wa Mungu unaamua utakatifu wa dhabihu yako. Palikuwa na mtu mmoja, Ayubu sura ya kwanza, palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Mtu huyu alikuwa ni mtu nani? Mcha Mungu aliyeepukana na nini? Nao utasoma utagundua kwamba alikuwa ni mtu anayetoaga sadaka zake kwa Bwana. Ila kwanza, fear of the Lord. Fear of the Lord itaki. Achana na mambo kusema, yani mimi natoa pale, mimi nisipotoa pale mambo yaendi, nisipotoa pale mambo. Na who told you usipotoa mambo yaendi? Give it with the reverence. Toa kwa kutetemeka. Toa kwa kujua kwamba I give him it to him. Natoa kwake yeye aliyenipa vyote. Natoa kwake yeye ambaye atapromote maisha yangu. I give it to the promoter of my life. Nyinyi mnanielewa ninachoongea? Now, utaona unapokuwa na hofu, sadaka yako inakuwa takatifu. Namba 2, kitu gani kinaamua utakatifu wa dhabihu yako? Namba 2 ni kusudi la moyo wako katika kutoa. Inawezekana ukatoa sadaka iliyo sahihi, lakini kusudi la moyo wako lisiwe sahihi. Tatizo linakuja hapo, mdudu anaingia. Inawezekana ukatoa sadaka sahihi, kiwango sahihi, lakini usitoe kwa kusudi sahihi. Na ndio maana Mungu anawaelekeza wana wa Israeli watakapokuwa wanaenda kutoa ile sadaka, na maelezo wanayotakiwa kuyatoa wakati wanatoa sadaka. Kwa sababu maelezo wanayotoa ndiyo yanayoelezea kusudi la utoaji wao wa sadaka. Kwa anaweza kaleta limbuko, ni kama anamsaidia mchungaji akanenepe na familia yake. So, baba, njoo chukue hapa sadaka yako ya limbuko, iko hapa ofisini. Kwa sababu ni milioni 1, anamwambia babake njoo chukue. You fool. Don't do that. Usinijaribu hata siku nyingine, hata mimi kuniambia njoo uchukue sadaka. Kama uko mjini nifuate. Baba siku zote anaongea, Dr. Paul Neche anasema siku zote sadaka inafuata madhabahu, sio madhabahu inafuata sadaka. Ni makosa ya kiroho madhabahu ikifuata sadaka. Ngapi mmenielewa ninachoongea? Na haya ni makosa ambayo Watanzania wengi tunafanya. Mara nyingi wazazi wetu wa kiroho wengi hawaambii ukweli, na ndio maana hamuoni breakthroughs, hauoni mipenyo, kwa sababu una assume ya kwamba namsaidia baba. Natoa hii 500,000. Baba uko wapi? Kwa sababu baba alikwambia juzi ya kwamba anahitaji 50,000 na hana. Kwa hiyo umepata hela, unaambia baba, hebu njoo hapa chap kidogo, kuna fungu moja nataka nikupe hapa mara moja. So kwa sababu unajua babako ana shida na hela, anawasha gari mafuta, anakuja pale. Umempa hela kama rafiki yako, kama ndugu yako, sio kama kuhani. Maana yake katika roho hakuna connection. Siku zote sadaka inafuata madhabahu. Narudia tena, siku zote sadaka inafuata madhabahu. Ninakuombea moyo wa kiburi usiinuke ndani yako. Siku moja ukaashumu you are too big kuibeba sadaka yako kuipeleka madhabahuni. Ukishaanza kuona moyo wako umekuwa mkubwa kwamba sadaka yako ni kubwa, yani now I cannot go there. I cannot go there. Ni very moment mambo yako yanaanza kukwama. Wangapi watu wangu wamenielewa ninachoongea? Kuna kitu rohoni Mungu anataka kufungue macho. Kuna watu wanafanya errors. Makosa hata katika kutoa sadaka wanafanya makosa. So usifikiri kwamba ukiniambia eti baba njoo chukue sadaka, ndakuja ndachukua, I will collect that money. Ndachukua hiyo hela, ndanunua vyakula nyumbani, ndakula na mke wangu. Na by the way tutaendelea kuwa smart na tutaendelea kupendeza. But the problem is hutaona baraka wewe. Kwa sababu kanuni ni hii. Sadaka inafuata madhabahu, sio madhabahu inafuata sadaka. Na ndio maana Mungu mara zote anaelekeza watu, anasema utaenda mpaka mahali nitakapokuonesha. Haijalishi ni mbali kiasi gani, funga safari. Sadaka unayoipeleka ni ya muhimu kuliko muda utakaohisi unapoteza. Ndairudia tena hiyo point. Sadaka unayoitoa ni ya muhimu kuliko muda unaofikiri utapoteza. Na ndio maana watu kwenye ufalme wa giza wanaenda hata muda wa usiku, saa 8 usiku, na kafara zote zinafanyika saa 8 usiku, saa 6 usiku, saa 7 usiku. Kwa nini? Kwa sababu wanathamini muda ambao utakuwa sacrificial kwako. Utaacha usingizi, utakuwa umechoka, utakuwa uwezi. Anasema huo muda utakuja makaburini ndio utakapotolea sadaka. Makaburini mpaka mahali nitakapokuonesha. So anaoneshwa wapi? Makaburini.
So anabarikiwa kwa sababu ya reverence to that altar. Anabarikiwa kwa sababu ya heshima aliyoipa madhabahu. Sasa unajua bwana, yani pamoja na kwamba nimetoa sadaka pale, mambo yangu bado hayaendi. Mungu sio mganga wa kienyeji. Follow the principles. Njoo kwa heshima nyumbani mwa Bwana. Come with reverence. Mungu amenitendea, that's why nimekuja nyumbani mwake. Ninaheshimu kile kitu ambacho Bwana alisema na akakifanya. Alisema na akakifanya. Aliniambia atanitoa pale, atanipe. Hapo ndipo ambapo wachawi na washirikina unaoshindana nao ofisini wanapokuzidi, kwa sababu wao wanaheshimu makuhani wao. Hawaambii njoo hapa mganga, njoo ufuate. Anaendesha V8 yake, anapakia mizigo mle ndani, anapakia michele, anapakia sukari, anapakia everything, alafu anaenda na sadaka zilizoagizwa. Anaenda kukasa kwenye kigoda, afadhali kwenye kigoda, anakaa kwenye mavi ya ng'ombe uchi pale, yuko uchi na kengele inagonga huku chini, ndi amekaa pale, amewambia kaa hapa. Mwenzako amelala kwenye makaburi, anaogeshwa na mganga, anashikwa mbele na nyuma, yuko uchi mtupu. Wewe unaambiwa eti mazaboni wewe, mimi pastor, hebu njoo wewe, njoo. Yani unamwona pastor kama your friend. That's why you failed to collect your blessing. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Geukia jirani yako, mwambie unaelewa ninayozungumza. Hakikisha kusudi la moyo wako liko checked again and again. Wakati unaenda kuitoa sadaka yako, check your purpose. Some people they give without purpose. Wanatoa pasipo kusudi. Give with purpose. Toa kwa makusudi ndani yako. I know it is the Lord who gave me this. Ni Bwana aliyenipa. Najua ninapotoa ninamheshimu. Maandiko yanasema mheshimu Bwana kwa malimbuko yako. Mheshimu Bwana kwa nini? Kwa Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na 10. Kusudi lako lazima liwe reverence to him. Check your intent, your purpose when you are giving to him. Check your intent. What is your intent when you are giving it? Ni nini kusudi lako? Sometimes unataka utoe kwa sababu unataka pastor kuone that you are a big man. You don't give because you are a big man in the church. You give because you love God. Usitoe kwa sababu you are a rich person in the church. Toa kwa sababu you love God. Make sure kwamba kusudi lako la moyo liko clear. Liko clean. It is very dangerous wakati unatoa kuna pride imetangulia. Unajua pastor, lazima hapa pastor aongee maneno mengi kwa hii sadaka. Lazima aongee maneno mengi. Lazima no. Na kuelekeza kwa sababu limbuko sio langu, limbuko ni la Bwana. So unapotoa unatafuta kwanza kuwa connected to him, not connected to your pastor. Kama kusudi lako ni kuwa connected with your pastor, not your God, don't give it. Kwa sababu when you give it, you not see the return of it. Hautaona baraka itakayorejea kwako. Baraka itakayorejea kwako itaambatana sawa na lile kusudi unalotoa. Check your intent. Angalia hapo. Bwana, okay. Mithali, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mheshimu Bwana. Mheshimu Bwana. So when you honor God with your first fruits, moja ya kitu ambacho kinampa heshima Bwana. Sometimes unahitaji kuimba na kuheshimu Baba, na kuheshimu Yahweh. Anasema utakapobeba malimbuko kaniletea. Anasema lakini kinywa chako kiko kimya. Anasema I know that you honor me. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna mtu akili yako inatakiwa kufunguka kwa sababu inawezekana miezi 6 ijayo you'll be a billionaire. You'll be a millionaire. I'm talking about supernatural things. Siongei mambo ya mwilini, naongea mambo ya kiroho ambayo kama utakubali kukaa ndani yake. Remember, Mungu wakati anaongea na Musa kwa habari ya Torati, maandiko yanasema alikuwa anaongea mambo ya kiroho kwa watu waliokuwa mwilini. Na hilo ndilo lilikuwa tatizo. Lilikuwa tatizo kwa sababu ana administer spiritual things kwa watu wa mwilini. So walikuwa wanapokea kama maagizo yani ya mwilini. Lakini alikuwa anaongea nao vitu ambavyo ni spiritual. Anawaambia I want to be connected with you.
kwenye eneo lenu la kifedha, but the first thing you must give the first fruits. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Intentions yako iwe heshima. Project your intentions to be honor to him. Honor to him. Sio kwamba baba anijue, sio kwamba mama anijue, sio kwamba kanisa lijue. That's why once you carry it, sometimes usifanye mtu yote ajue. Don't let anybody know what you are giving. Give it with honor. Toa kwamba Bwana, I give it to you. Hichi kitu kinafanya sadaka yako ya malimbuko iwe takatifu. Kwa hiyo ukitoa kusudi la moyo likawa ovu, sadaka yako inakuwa chafu. Kusudi linaamua utakatifu wa sadaka yako. Namba 3. Kitu gani kinachoamua utakatifu wa dhabihu yako ya limbuko? Ni heshima juu ya madhabahu unayotoa. Heshima juu ya madhabahu unayotoa. Kwa sababu sio kila mahali ambapo Mungu anakutaka upeleke malimbuko. Inawezekana ukawa na limbuko sahihi, una kusudi sahihi, lakini mahali unapoenda kutoa sio sahihi. Unakumbuka Mungu anapomwambia Ibrahim, anamwambia Mungu, anasema pale, ikawa baada ya hayo, kwenye Mwanzo 22 mstari wa 1 na 3, ikawa baada ya hayo mambo hayo, Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia Ibrahim, na akasema mimi hapa, akasema umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Kutakuwa na milima mingi, but there is a certain mountain that I will tell you that you must give there. Anasema kutakuwa na milima mingi, but I will show you the mountain. Maandiko yanasema kwenye siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya milima yote. Now listen to me. Manake Tanzania kutakuwa na makanisa mengi, but God will choose your place for you to give. Sio kama anasema toa hapa, peleka huko, peleka huko. No. There is somewhere. Mahali ambapo amelisimamisha jina lake. Kuna mahali ambapo Bwana amesimamisha jina lake, lakini sio kwa ajili yako. Amesimamisha jina lake kwa ajili ya rafiki yako. So sometimes utakuwa na rafiki yako anakuambia, my spiritual father is the best, my church is the best, twende. Now you must hear God. Kwa sababu unapotoa limbuko, hautoi kwa sababu una miemko, unatoa kwa sababu Bwana amekuelekeza where to give. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi akili zao zinafunguka? Kwa sababu kama ukimiss, you miss your blessing. If you miss the instructions, you miss the blessing. Kwa sababu hapa kinachoamua ni maelekezo. Inamaanisha kama angeamua Ibrahim kumtoa mtoto wake njiani, anaona sasa nimechoka, nimetembea, nimechoka. Aya, sasa Isaka bwana, ngoja tuchinjane hapa kwenye kichaka. Tumeona kichaka hapa mbona kinafanana kama na chakule. Sometimes utaliona kanisa kubwa zuri linafanana na lile ambalo Bwana amekwambia. Unasema Bwana naye anahubiriki vile vile. Bwana naye anaombeaga. Tena wanafanana hata wanavyovaa suti. Wanafanana. No. Hey, do you understand what I'm saying? So what God will tell you? Anasema utaenda mpaka mlima nitakao kuonesha. Maandiko yanasema utakapofika utakuta vilima, but I will choose one of the mountain for you to give. So madhabahu ambayo mimi nitakuwa nimeichagua, it is where you will give. Maana yake inawezekana kabisa Ibrahim angeenda sehemu nyingine, hata yule kondoo asingetokea, hata yule malaika asingetokea. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu tunataka tuende mahali ambapo nitakuwa connected with the angel of my finances. Kuna malaika ambaye yuko responsible with your finance. You need to be connected with that angel. Unatakiwa kuwa na muunganiko pamoja na yule malaika. And this is the secret. Don't give anywhere. Nenda ukatoe mahali ambapo nitakuonesha. Yakobo alijua hii siri. Akamwahidi Mungu alipokutana na malaika Betheli. Akaambia, kama ukienda pamoja nami, ukanipa chakula nile, ukanipa mavazi nivae, ukanipa viatu nivae, anasema nitarudi hapa, nitakutolea fungu la 10. Kwa sababu gani? Pale
pale alikutana na malaika, so alijua kama nitatoa hapa nitakuwa connected direct with the angels. So nataka kuwa connected na angels of my blessing. I must understand the mountain which I should give. Kwa hiyo sitaenda kutoa kila mahali kwa sababu najisikia. Sitaenda kutoa kila mahali kwa sababu nimeona kuna nyomi. Sitaenda kutoa kila, unajua pale ile pastor unajua anafurahishaga, anachekesha, na mimi napendaga vichekesho vyake, yani tukatoe pale. Not like that. These things are spiritual things. Haya mambo ni mambo ya kiroho. Kuna watu ambao wakawa connected na wrong altars, alafu maisha yao yakawa chini. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu utakutana na milima mingi, na sio kila mlima ambao una Mungu aliye hai, na sio kila mlima ambao una malaika wa Mungu. Inawezekana unaenda hapo kuna malaika ambao sio wa kwako. Kwa hiyo hata ukitoa hawatakuwa responsible kwenye maisha yako. That's why you must be careful. Ukiona mtu fulani amefanikiwa kwa sababu ametoa sehemu fulani, it doesn't mean kwamba hata wewe ukienda kutoa pale utafanikiwa. Anajua pale alisema pale kuna muujiza. No. Spiritual things are not like that. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Now, hakikisha una heshima juu ya madhabahu unayotoa. Ukikosa heshima juu ya madhabahu unayotoa sadaka, hiyo sadaka yako inakuwa batili. Unaweza kuwa na sadaka sahihi, una kusudi sahihi, lakini mahali ulipotoa sio sahihi, hautapata matokeo. That's why you need the leadings of the Spirit of God. Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Naomba nimalize. Utatoaje sadaka ya limbuko katika Agano Jipya? Utatoaje sadaka ya limbuko katika Agano Jipya? Agano Jipya ni agano tofauti na Agano la Kale, ingawa Agano Jipya ni muendelezo wa Agano la Kale, na Agano Jipya ni agano lililo bora zaidi kuliko Agano la Kale. Na ubora wa Agano Jipya unatokana na utimizwaji wa ahadi zote katika Kristo kupitia damu ya Yesu. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Tunaliona Agano Jipya ni agano bora kwa sababu yale yote yaliyotabiriwa kwenye Agano la Kale yametimia katika ukamilifu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo hatuishi tena kwenye kivuli, tunaishi kwenye vitu halisi. Kwa hiyo kama tutakuwa tunatoa malimbuko alafu tunashikilia baraka zetu zilizo halisi, not promise. Do you understand what I'm saying? Now, lazima uelewe kanuni zinazoweza kukusaidia kutoa kwa usahihi malimbuko kwenye Agano Jipya, ili usibaki na zile stories za kusema zilikuwa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Yesu amefanyika kuwa limbuko la kwanza. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Yesu alikuwa limbuko. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya anayeanza kutoa limbuko alikuwa ni Mungu mwenyewe, sio Kaini, sio Abeli. Kwenye Agano la Kale anayekuwa wa kwanza kutoa limbuko alikuwa ni Abel, sio Kaini. Wangapi wananielewa? Aha. Kwenye Agano Jipya anayekuwa wa kwanza kutoa limbuko ni Mungu mwenyewe, not a man. Na Mungu anakuwa wa kwanza kwa kumtoa mwanae Yesu Kristo. That is number one and it's very important. Elewa ya kwamba katika Agano Jipya Mungu anakuwa wa kwanza kutoa. Anakuwa wa kwanza kutoa. Lakini namba 2, katika Agano Jipya limbuko tunatoa kwa hiari, si kwa shuruti. Tunatoa kwa hiari, si kwa shuruti. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7 mpaka 12. Usifikiri hapa ndakwambia nenda una shilingi ngapi kwenye akaunti yako, leta. No. You give it willingly. Utatoa kwa hiari. So unatoa limbuko kwa hiari kwa sababu unaufahamu katika Kristo. Kama Kristo alijitoa kwa limbuko, mimi siwezi kumnyima Kristo vitu.
Huwezi kumnyima Kristo vitu, huwezi kumnyima Mungu vitu. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7 mpaka 12. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Atoae kwa moyo mkunjufu. That is very important. Lazima utoe kwa moyo mkunjufu. Mungu hataki ukija hapo, yani baba aliongea sana ndio maana nikatoa. Nikasema nisipotoa haya mambo yataniletea laana. Nikwambie ukweli, hautapata laana ila utanyooka. Amen. Hautapata laana ila utafanya nini? Utanyoroshwa. Na shetani atakwambia, atakutisha. Nitakuelekeza hapa pointi ambazo ninazo hapa. Nyingine hapa ni tunatoa kwa upendo, sio kwa hofu. We give it with love, not with fear. Kwa sababu katika Kristo tuko huru. Hatutoi kama watumwa tuliotoka utumwani Misri. Tunatoa kama watu huru ambao tuko huru kwa baba yetu Mungu aliye hai. Kwa hiyo huleti tena sadaka kwa Mungu ukiwa mtumwa, au kama umetoka utumwani kwenye vifungo vya mwili, unakuja kutoa kwa baba yako kwa sababu ya uhuru ulionao. And you give it freely with love. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Paza sauti ya amen. Anazungumza hapa, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Lazima kuwe na kukusudia, tena kwa upendo. Amen. Lakini namba 3, tunatoa kwa imani, si kwa mazoea. Hautoi kwamba mwaka jana nilitoa, kwa nini mwaka huu tena ninatoa? Unajua ukianza kuhesabu hivyo maana yake ni sheria. So we give it by faith. Tunatoa kwa imani. Natoa because I believe once I give to God, I'll be connected with him. Na hautoi kwa sababu Mungu anataka. Unatoa kwa sababu unampenda. Unatoa kwa sababu unamwamini. Kwa sababu hata kama ningehubiri yote, kama usipoamini ni bure. Sababu hapa naweza nikaongea, nikatoka jasho, nikafanya hivi. Sasa pastor ametoa, ngoja tutoe angalau kidogo sababu tumeonea huruma pastor. Amehubiri sana, tusije tukaonekana kama no. Give it by faith. Toa kwa imani. Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Okay. Ni nini kitatokea utakapotoa malimbuko? Namba 1, Mungu atakujaza kila namna ya neema. Atakujaza kila namna ya neema. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kila mmoja piga kelele, sema kwa wingi. So once you give to him, anasema kitu kitakachotokea, atakujaza neema ya kila namna kwa wingi. Neema ya fedha kwa wingi. Neema ya afya kwa wingi. Listen to me. Hapa ndani we don't believe in premature death. I will repeat again. We don't believe in premature death. Maandiko yanasema na mtoto kwenu atakufa akiwa na miaka 100. Bali mtu mwovu wa miaka 100 atafanya nini? Now listen to me. Unapokuwa umeokoka, moja ya kitu unatakiwa ufahamu, kwa wingi wa siku atakushibisha. That is the principle. Maandiko yanasema kwa wingi wa siku utafanya nini? Atakushibisha. So we believe tunatakiwa kuwa na afya njema. Sio afya tu, tunatakiwa katika afya tuwe na neema za kila namna. Imagine wewe neema unayoitaka ni ya nini? Just mention it. Nataka neema ofisini ya kupanda cheo. Nataka neema ya promotion. Kwenye kazi yangu nataka neema ya kuonekana. Kibali. Anasema all those kind of graces, not grace, graces will be available to you. Ninaongea hapa kama mtumishi wa Mungu. Baada ya kutoa, what will follow you ni graces, multiple graces, multiple graces, multiple graces. Watoto wako watakuwa smart, utakuwa na afya tele. Umeona kila mtu kila mwezi anashinda hospitalini. Kila mwezi ana madawa ya kila namna kama pharmacy nyumbani.
Pharmacy wanasema, yani mimi yani kila dawa najua. Wewe niulize tu unataka dawa gani? Kila dawa ninayo chumbani, unataka dawa gani? Ujaenda kwenye hizo nyumba. Maandiko yanasema baada ya kutoa, maandiko yanasema atakupa neema za kila namna. Neema za kila namna. Amen. Lakini namba 2, Mungu atakachokifanya atakutajirisha. Utasoma hiyo mistari yote mpaka mstari wa 12. Ninaenda kwa haraka kwa sababu na pick vitu ambavyo nitaka nivizungumze. Atakutajirisha. Kutajirishwa sio dhambi. Nimekwambia limbuko linashughulika na eneo la muhimu la kiuchumi. Kwenye kitabu cha Mithali 3 mstari wa 10. Mithali 9 pale 10 tumesoma, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mazao yako yote. Mazao yako yote. Kwa hiyo ukiona biashara 6 ni mazao yako yote. Unaenda kwenye kila biashara unatoa malimbuko. Amen. Anasema mstari wa 10, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Sema divai mpya. Jiambie nafsi yako, ni marufuku kuwa na nafasi ile ile ofisini mpaka mwaka unaisha. Ni marufuku kukaa na mshahara ule ule mpaka mwaka unaisha. Ni marufuku kukaa na kiwango kile kile cha fedha mpaka mwaka unaisha. Ni marufuku katika jina la Yesu. Maandiko yanasema eti atakupa divai, sema mpya. Sema divai mpya. So imagine kama hakuna divai mpya kwenye ATM yako, kwenye akaunti yako ya CRDB, NMB, kwenye akaunti yako. Imagine hakuna divai mpya. Mara baada ya kutoa anasema hivi, ukishatoa anasema divai mpya itaanza kuingia kwenye akaunti yako. So kitu gani kinaleta divai mpya? Limbuko. Fungu la 10 naye nitamkemea yeye alaye. So kazi ya fungu la 10 ni ulinzi. Kumfukuza anayekula ndo kazi ya fungu la 10. So once you give time, kwa sababu Mungu tayari yuko pale. Mungu amekaa pale. Kazi yake inakuwa ni kufukuza. Chochote ambacho kinakuja kula anakikumuta. Once you give time. So unapotoa fungu la 10, umlipi Mungu kwa ulinzi. By the way, unatoa kwa sababu after giving it, maana yake una admit his presence. Unakubaliana na uwepo wake uendelewe kwenye ofisi yako. Maana yake atashughulika na kila adui kwenye ofisi yako. Adui wa afya yako anashughulika naye. Kama adui anayekula afya yako ni ugonjwa fulani, atadili na huo ugonjwa. Unanielewa ninachoongea? Lakini kazi ya limbuko ni kuhakikisha divai mpya inapatikana kila siku. Na divai mpya inawezekana ikawa ni new level of finance every day. Watu wao wanaulizana how comes huyu jamaa kila mwezi anaongezeka, kila mwezi anapanda. I'm telling you, limbuko linaweza likakupa nafasi ambayo watu 100 walikuwa wanagombania na walikuwa na sifa, na wewe usiye na sifa ukaclimb to that position. Paza sauti amen. Paza sauti amen. Ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana akufanyie nafasi. Na kuombea katika jina la Yesu, Bwana akufanyie nafasi. Tunapofundishana mambo ya jinsi hii, haya mambo yanaga mhemko. Unajua sometimes haya mambo yanataka uelewe. Na ndio maana hapa ndani hatutoagi sadaka kwa mhemko. Kwamba eti kwa sababu baba amehubiri, leta sadaka yako, watu wanapapasa mifuko, tafuta pochi. Hapa ndani unatoa kwa sababu umeelewa unachotakiwa kutoa. Kama hujaelewa, tembea na sadaka yako mbele. Umeelewa ninachoongea? Usije ukasema unajua pale wana command utoe. By the way, we command in the name of Jesus. Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Kwenye mstari wa 9 wa 8 anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Mpate kuzidi sana kutoa. Mpate kuzidi sana kuwahudumia maskini. Mpate kuzidi sana kutenda mema. Angalia mstari wa 9. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Mstari wa 10, na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha
naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Nisikilize, Mungu ana tabia ya kukupa chakula, ana tabia ya kukupa na nini? Na mbegu za kupanda. Maana anasema anakupa mbegu za kupanda ili uzidi kupanda. So ni hatari sana kama mwezi wa kwanza ulitoa sadaka vizuri, mwezi wa pili utoi. Kwa kawaida ya kiungu, manake kila unapoingia mwezi mpya, manake unatakiwa ku experience a new phase of finance. Wangapi wananielewa? Na naamini Mungu atatupa neema ya kujifunza, kwa sababu unapokuwa na baraka juu yako, maandiko yanasema atakupa neema ya kila namna. Hakikisha kama kuna neema imekaa kichwani kwako, unajua namna ya kuimanifest ile neema. Maana yake inawezekana ukawa na neema ya biashara kwenye mikono yako afu na duka moja, alafu Mungu amekusudia kukumultiply financially. Juu yako kuna baraka ya kifedha, lakini hakuna vitu ambavyo vinaweza vikatokezesha ile baraka ya fedha iliyoko kwenye mikono yako. Kwa Mungu anakulazimisha ya kwamba lazima uwe na multiple streams of income ambazo zitakuwa necessary kwa wewe kuweza kuwa na fedha, zitakuwa zinasaidia kutoa fedha. Mirija, mifereji itakuwa kusaidia kuleta maji kwenye bustani yako ya Eden. Wangapi wananielewa ninachoongea? So usio nalalamika kwamba Mungu, kwa nini mimi sijaona baraka ya fedha namna hii? No. Check the source of your finances. Check the sources. For instance, kama una one or single source, manake kiwango chako cha kifedha kitabaki hapo hapo. Kama Eden ingekuwa na mto mmoja tu unaoingiza maji, manake Eden kuna mahali kwingine ingekuwa inakauka. Ila Mungu kwa sababu alikuwa anakusudia Eden iwe inapendeza, alichokifanya aliweka mito minne. Kwa nini? Anataka Eden iwe inang'aa, Eden iwe inapendeza. Mungu akitaka kuyafanya maisha yako yang'ae kifedha, atakuonesha multiple ways to produce money. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Atakuonesha njia mbalimbali za kuweza kuzalisha fedha, kwa sababu ameshakupa ahadi ya kwamba atakupa multiple grace. Maandiko yanasema atakupa neema za kila namna. Kuna watu una neema ya kuongea, Mungu anataka utumie neema yako ya kuongea kuweza kutengeneza fedha. Kuna watu una neema ya kuongea, lakini pia Mungu amekupa akili ya kubuni vitu kwa kazi yako ya mikono, nenda kafungue. Kuna watu tena amekupa hiyo, amekupa tena neema ya biashara, kafungue duka. Kuna watu Mungu amekupa neema ya kuajiriwa. Sio dhambi ukafanya biashara hata 4, ukafanya biashara mpaka saa 6 usiku, sio dhambi. Nani aliyekwambia kwamba usiku ni muda wa kulala? Who told you kwamba usiku ni muda wa kufunga macho ulale? Wachawi wanakufundisha usiku ni muda wa kutengeneza baraka za mchana. Wachawi wanaamka usiku, wanaenda wanapaa, wanaloga, wanachukua vitu vyako, wanachukua mali zako, wanaloga. Usiku wanafanya kazi, mchana wanakuzidi hela. Au unaweza kaamua, mimi usiku nitakuwa nafunga duka langu saa 6. Wale wote wateja wanaopita kuanzia saa 4 mpaka saa 6 utakuwa unanunua kwangu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wewe unayefunga duka saa 1 saa 12 jioni, umeelewa ninachoongea? Na unanena kwa lugha, baba pasua miamba. Apasue miamba gani? Na wewe pasua usiku. Ukiona mwamba unataka upasuke, na wewe unapasua usiku. Hapa ndani tunaomba hadi usiku. Unanielewa ninachoongea? Ametoka redioni saa 9, saa 10:30, saa 11 tena tunaanza maombi. Na baa ziko wazi na watu wanauza, ila walokole wako, baba nipe ndoto ambazo zinanionyesha kesho yangu. Wenzako wako wanaziishi ndoto zao, wamefungua mabaa. Tuliokoka paza sauti ya amen. Najaribu kukuonesha, tumia ile neema uliyopewa multiple. Nimekaa ofisini muda fulani, nimeingia ofisini nikajiona kabisa nina usingizi. Amekuja Israeli ofisini hivi, nimevaa kabisa hivi, nimevaa hivi, nimekaa kwenye kiti. Amia Israeli, najisikia usingizi mkali. Yani hapa nasikia usingizi, yani unaelewa ninachoongea? Hapo tumekesha usiku. Unaelewa ninachoongea? Hapa kila siku saa 10 tuko macho hapa. Tunapiga ngoro za nani, rababa ripa kataba. Wewe unakuja hapa kanisani, hapo hicho kitu kimeombewa. Unakuja hapa maombi yashapigwa hapa, wingu limeshafunika. Wewe unakuja hapa unakaa na yule mwenye haraka unaondoka na kifurushi chako, tunaondoka nacho sisi. Kuna wale watu haraka sijamaliza kusema amen, amebeba wiki nzima. Wewe kukaa tu masaa 3, unaona kukaa kanisa, jamani kama tumekaa muda mrefu sana, kama mbona anahubiri muda mrefu amalizi, alisema pointi ya mwisho. Watu wanakaa kwenye vikao. Umewahi kwenda kwenye vikao vya rais? Rais anaweza kukaa kwenye kikao asubuhi mpaka usiku wa manane, hajaondoka.
Na ndio maana mshahara wa rais haufanani na wako. Wewe ukikaa tu kanisani, anaye pastor naye mimi nataka niende kule, haoni kama kuna dalili ya mvua, pastor naye wewe, kuna msimu unakuja mbele. Hapa ndani tutakuwa tunafungua kanisa saa 11, watu wanang'ang'ania viti. This year something is coming very big. I see great revival. Naona uamsho usio wa kawaida. I'm telling you. Wewe unakuja sasa hivi na tano, unakuja saa 4, saa 5 umekuja hapa. Sasa pastor maliza na wewe. Pastor, kuna mtu baada ya kusema Mungu sema na mimi, anasema Baba mpe neema ya kumaliza haraka. Ni vile tu Mungu anakusamehe haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokupa neema za kila namna, learn how to open the door for those graces to manifest. Jifunze namna ya kufunua milango ili hizo neema zionekane. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Paza sauti ya amen kama unanielewa. Paza sauti ya amen kama unanielewa. Au nataka tuishie hapo? Naomba nikumalizie kitu kimoja. Sadaka ya malimbuko sio rushwa kwa Mungu. Sio rushwa kwa Mungu. What is not first fruits? Nini sio malimbuko? Malimbuko sio rushwa kwa Mungu. Kwamba nikitoa hii na muhonga, kwamba Mungu ata overlook dhambi zako, ataangalia malimbuko. Sio rushwa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Dhambi inatubiwa. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamane na kuziacha atapata nini? Rehema. So unapotoa malimbuko haya overlook mapungufu yako. Malimbuko yanampa heshima Mungu. So sio rushwa kwa Mungu. Namba 2, malimbuko sio njia ya kununua baraka. You don't buy the blessings. Kwenye Agano Jipya hatununui baraka. So you don't buy the blessings. Namba 3, malimbuko sio sheria na kulazimishwa. Sio sheria na kulazimishwa. Paza sauti ya amen kwa jina la Yesu. Paza sauti ya amen kwa jina la Yesu. So once you are giving it to God, unapotoa kwa Bwana, toa ukiwa na ufahamu. Toa ukiwa unaelewa. Toa ukiwa unatarajia kwamba I want to see God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah.